Ni matumaini yangu kwa ujambo mpenzi mtazamaji. Ufuatao utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tuanze utabiri kwa kuangalia tathmini ya mvua katika kipindi cha 24 zilizopita kabla saa 3 usiku ya leo. Ambapo tunaona baadhi ya maeneo hapa nchini yameendelea kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani hii. Picha zetu za satellite zinaonyesha uwepo wa mawingu ya mvua hasa katika maeneo kanda ya Ziwa Victoria, baadhi ya maeneo kanda ya pwani na kuelekea nyanda za juu kusini magharibi. Hali ambayo inatarajiwa kusababisha mvua katika baadhi ya maeneo haya. Usiku wa leo mpenzi mtazamaji, matumaini yetu kwamba maeneo kanda ya Ziwa Victoria na Kigoma utakuwa na hali ya mawingu kiasi moja na mvua zopatana ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki na ile ya pwani ya kaskazini ikijumuisha visiwa vya Unguja na Pemba, unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi moja na mvua katika maeneo machache. Maeneo kanda ya pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho, matumaini yetu kwamba maeneo kanda ya Victoria na Kigoma utaendelea kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua zopatana ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, ambapo hali kama hiyo inatarajiwa pia katika maeneo kanda ya pwani ya kaskazini kijumuisha visiwa vya Unguja na Pemba. Nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya Lindi unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kasi ya kilomita 40 kwa saa kutoka kusini mashariki katika pwani ya kusini na kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kusini katika pwani ya kaskazini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi hadi makubwa. Katika Ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Fatavu ni viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kwa kesho kiwango cha juu zaidi kinatarajiwa kuwa joto 30 katika mji wa Mtwara. Jua litaanza kuchomoza Tanga, Pemba na Mtwara ikianza saa 12:24 na kuchelewa kule Kigoma ikianza saa 1:01 nyakati za asubuhi. Na itazama pema zaidi Mtwara ikianza saa 12:13 na kuchelewa kule Kigoma ikianza saa 12:59 nyakati za jioni. Kwa kumalizia utabiri mpenzi mtazamaji, hivi ni viwango vya juu vya joto kwa baadhi ya miji hapa barani Afrika, ambapo kwa kesho kiwango cha juu zaidi tutatarajia kitakuwa joto 43 katika mji wa Njamena nchini Chad. Na kufika hapa mpenzi mtazamaji, ndio tunafika tamati ya utabiri kwa sasa. Asante kwa usikivu na mapumziko mema.